Aka gavana na ihenya. Mwana wa kikokona. Aishimiwa. Ainu wenzangu. Adhaki. Kwa imo tu governor, lakitu hikurile mweshimuwa wa mubi. Member of parliament wa gishiko genki, kia madhira. Hikurile mweshimuwa jira. Tuka mutide kene kura. Wee, ayo ne kura. Lati de kakao. Kira de tide. Tanyo za kire tupu ikwagina tarifu. Karibu mweshi. Karibu mweshi mwe. Ewa mwishi kwa mwubi ya mwini. Asante. Karibu sana. Eko wakoko. Agoko mkani na wamwubi. Ehaha, agoko. Asante governor. Asante sana, karango. Are ya meti keti ye. Demo honoku unaitogete. Mwada liya gosho. Itogo mwagi Kanaga wana jomo Denatumi ya kwa haa karago 1 minute tu Mwagia permission My introduce Nina Jerry Eje mwishia ya Jerry ni mshamba No agi dhaba ina mtakila ni mali safi Tuinapie wa kwa kush Nidoro ya modo Leo shio. So this is my team. Na tukite kukonto wa mara ata ito weto Ndegenye. Jambo, eko. Thank you. Nice, karibu sana. Uni todo. Utiki menye mutu ide. Karago jitekine tu nyambu wa geidhani. Wonderful. Thank you so much, my boss. Mwadha niyagoshwa. Moriega. Moriega regia duwa karatina. Na idhuwe toriega muno. Na idhuwa shionetu woka neni kanyabu. Gage dhesha na nik. Ono koruwa dhene maake digire. Getiguo gwaitare modo. Na negusa wakia gatho muno. Nego kinyago kukua Ndegenye. Ndegenye gwere congratulations. Todo tumete haraihu. Mudhuri wakwetu Ndegenye. Demuita mudhuri. No nikamuana. Kaumete haraihu na nitu kusokia gatho ni udo wake na tuku hoere gai ako hema tuku maige na iradhimo nyige muno. Gage to nyabu wa Ithaga Riene, noru nederonire kuene, nederonire moshie, dedare to nyabu wa Ithaga TV. Asante. Asante sana, tumu hudura doheruega. Halo, halo. Uhoro anyo. Moriega. Mojera diwe gedhugu. But I'm no a bit. Akise di akimo gaidia na gedhugu. Nye maritwa jeta kwa Kathri Nyaruwai kuhulia moshie wituno wa Hanyere na kuhulia inoroma jeta gajeri wa Ithaga Riene kana wa kimemia. Karago thank you muno ni ututabora na muno wa zaki na gaya kura adhime muno. Asante. Na Ndegenye, you are an example, you want to be like you. Tuleda kukinya hau kukinye, tena gaya kura adhime. When you grow up. Thank you. Thank you very much, my brother. Thank you. Gaya kura adhime. Thank you, governor. Na tole ya kwede. Na kuheshimu. Amen. Asante. Wagoku, ni nawe, no you two, tutikitu. The only governor standing. Thank you so much. Oka, desang. Adoa nyere murega. Mwaga ni ya goshua. Yeso ni mwega. Na hede shiyoze. Nani jitago desagu. Kore ya mwe hoko. Ado ige mwona haa ni watangazaji. Na ado makorogo ifidi ni. He mazaa mali ya mokaga. Nye nani jitago desagu. Korago kore ya YouTube. Mazaa nereli ya deda. Na nidona wuku kuina waguku. Waguku duka amakeona andidraru kama kata wa ngobe. Nani troiga gamutu ni wangombe maziwa kwa wote. Nona ndirago ile noli utwanyitana ni tuguthie mbere. Ngai amurathime Ndegenye magai ngai akurathime. We are an example of hard work. Magai akuru wame gwire ni joye mukuru. No gukwira ruka 252. Na ke Jesu agikora.
kiendagone ngai na ndo the riu nani ngwire na githweri na we ndegenye tunaomba ukuakue umeme ukipendwa na Mungu na watu wote. Thank you so sana de sagu tumahurero hirwega ngai mawoi haya dagiko imwe ado ngai murega piu ado ihara murega ngai ni mwega na hede ciothe ni na nijita godi kana kabaru finest we radio rukagu kwa kiugaga no aguko no aguko no aguko no riu dread ya kaboni yako itako brief square eh ni otoka delivery na paso delivery ugo gikonyeda tugutumire muri